ili ikupe hicho. Na wewe usimfuate, ukimfuata atakukisha wewe ukupata. Shukuru Mungu kwa hekima uliyopokea. Yeah. Hautajiita mwenye hekima, yeah, lakini vitendo vyako na imani yako, yeah, itaonyesha huyu ni mama wa hekima. Yeah. Huyu ni mzee wa hekima. Yeah. Huyu ni pasta wa hekima. Yeah. Yeah. Hekima inatoka kwa Bwana, kwa Bwana, si kwa masomo, yeah, si kwa university, yeah, si kwa form 4, yeah, si kwa wapi huko 8, yeah, na kadhalika, no. Yeah. Hekima inatoka kwa Bwana. Yeah. Hiyo ni tofauti. Amen. Amen. Na hekima ya mtu ambaye anasoma. Na watu wengine wamesoma lakini hawana hekima hiyo. Yes. Au namna gani? Yes. Ukiona anatanga tanga tu. Na situkia hapo hapo hapo. Sio hapo hapo. Eh? Hata unaona mwingine anasema ati wanasema kwa TV ati atatuma sio ni tukutumia nini? Mpumbavu tena anasema hiyo namba. Hiyo namba. Kwa sababu ni mpumbavu kabisa. Hana maono. Anapoteswa na kuchanganyikiwa na kuambukizwa hata na vinginevyo. Amen. Kila siku anaangalia TV, kila siku anaangalia watu wanaanguka huko. Yaani yeye alimwangalia alisema sana. Mpumbavu huyo.